Na mamia ya madereva wa teksi za kidijitali kutoka kaunti ya Mombasa wamegura kutoka huduma za awali hadi huduma mpya itwayo YEGO. Madereva hao wamelalamikia unyanyaswaji na malipo duni katika huduma zingine. Wamelalama kwamba hali huenda ikawa mbaya hata zaidi baada ya ongezeko la bei ya mafuta. Through leaders, or they want to work independently, that they have the power. And only they can exercise the right to this power. Round hii tumechaguliwa wote, sisi tumepewa nafasi kwa meza, maswali yote tumeuliza na tumeridhika. Kwa hivyo hakuna dereva ambaye atakuwa victimized na hakuna dereva ambaye atasulubishwa kwa sababu hayuko kwa YEGO. Tumeteseka na tumekuwa tukitumika vibaya na hawa wenye application just for them to make money and then they go, they leave drivers empty handed. We are not willing to take risk and find ourselves in the menu. We want the industry to recognize the driver. Na mtu mmoja ameuawa na wengine wawili kujeruhiwa katika eneo la